Vile vile nimesema vile tulipitisha budget juzi, kila ward tutakuwa na ICT hub, kila ward tutakuwa na ICT hub, vijana 300 ama 500 kwa kila ward, tuwafundishe mambo ya kompyuta na tuwapangie ajira ya digital jobs. Sisi vijana, mko tayari kwa hiyo digital jobs? Mko tayari? Wabunge wenu, mufanye kazi na wabunge wenu, mufanye kazi. Vile vile nimesema vile tulipitisha budget juzi, kila ward tutakuwa na ICT hub, kila ward tutakuwa na ICT hub, vijana 300 ama 500 kwa kila ward, tuwafundishe mambo ya kompyuta na tuwapangie ajira ya digital jobs. Sisi vijana, mko tayari kwa hiyo digital jobs? Mko tayari? Wabunge wenu, mufanye kazi na wabunge wenu, mufanye kazi.